wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. 3. Na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. 4. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Thank you. Hapo tu. Asante na shukuru sana. Wakati mwingine utakaposoma neno utakuja mbele, kwa sababu pale nyuma mara nyingi watu wengi wanapenda kusikia na kumuona anayesoma. Kwa hivyo hapa mbele kuna kibali kizuri cha kukaribia mbele, kwa sababu wewe pia ni mchungaji. So kila mtu ajifunze kwa hilo. Nataka nichukue nafasi mzuri sana kumshukuru msomaji, kwa sababu amesema ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Leo Bwana ananena na moyo ya kwamba ondoka mama, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru inapokuja ndani ya maisha yako, lazima utaondoka kwenda kutangaza Yesu, kwa sababu ni kibali ambacho kimetumwa na Mungu mwenyewe, ya kwamba nuru yako imeshuka. Na nuru inaposhuka ndani mwako, utaona kama kuna mwito fulani ambayo inakusukuma. Kuna msukumo fulani ambao unakusukuma kuenda mahali kumtangaza Yesu pasipo na kulazimishwa na mtu yeyote. Amen. Utajituma wewe mwenyewe bila kujali hata kazi zako, bila kujali shughuli zako, bila kujali chochote. Na nuru inaposhuka ndani mwako, nuru haitajali ya kwamba ni saa ngapi, lakini inaposhuka ndani mwako inakusukuma kwenda kueneza Injili na kuambia Mungu na kuambia watu yale ambayo Mungu amekutuma kuyatenda. Na hii ndio maana tunasukumwa na nuru. Haijalishi tunatoka upande gani, lakini tunasukumwa na nuru ya Mungu kueneza Injili kwa watoto wa Mungu. Amen. Yale tuliyotumwa na Mungu yaweze kutimia ndani ya watumishi na wateule wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba unapokuja kanisani kumtumikia Mungu, usione ya kwamba umekuja tu ni kwa sababu ya bahati mbaya. Amen. Umekuja ni kwa sababu nuru ya Mungu imekushukia. Amen. Ya kwamba ufike kanisani uwe kielelezo, na katika wewe kufika kanisani kuna yule ambaye atabarikiwa kutokana na wewe. Amen. Kuna yule atakayebarikiwa kutokana na shuhuda zako. Kuna yule atakayebarikiwa leo kutokana na nyimbo zako. Amen. Maana unapofika hapa kipawa chako kinafunguka. Amen. Unaanza kufanya huduma yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Lakini kupitia ile kipawa ambayo inafunguka, kuna mtu hataenda nyumbani kama jinsi alivyokuja. Amen. Kwa hivyo si wewe ni mtu wa maana. Amen. Biblia inasema na utukufu wa Bwana umekushukia. Maana tazama giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia tu wewe. Wewe ndio Bwana anatafuta sana kukushukia tu wewe.
licha ya kuwa na giza kingi sana duniani, licha ya kuwa na misukosuko mingi, mambo ya kupotosha, licha ya kuwa na machafuko mengi katika ulimwengu, lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana atakutafuta tu wewe, ambaye nuru ya Bwana imo ndani mwako. Na hiyo nuru itasababisha lile giza kuondoka mbele yako, na utatangaza injili ya Bwana. Haijalishi ni giza ya aina gani ambayo imekuja mbele yako, itakayoleta kizuizi kutangaza neno lako. Bwana mwenyewe ataondoa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi katika nyumba yako. Unapokuja nyumba ya Mungu, sio wewe, lakini unahudumiwa na Bwana. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Mungu ana mipango mizuri kwako wewe uliyefika kanisani. Itakuwa aje? Umekaramika, umefanya karama kubwa kufika hapa kanisani, umetumia pikipiki, umetoa nauli, umeacha kazi zako, haujafanya chochote mbaya, lakini umekuja kanisani, na aibu kubwa iwe ya kwamba baada ya ibada hakuna chochote ulichopata kanisani. Umetoka tu kama chinzi ulivyokuja. Makosa makubwa. Hapa tunang'ang'ana na baraka za Mungu. Leo ni yako, kesho haujui. Pengine Mungu amekupa muda mfupi ya kwamba katika ibada ya leo ukaweze kujitakaza, ili ya kesho hauyajui yatakuwa namna gani. Wewe umechukulia mfano tu, unasema kanisa si watu wanaendanga tu, mimi hata nikikaa nyumbani siku ya Jumapili ninapoweka tu, wacha niende nikae tu kanisani. Usifanye hivyo. Chukua nafasi yako, mwambie Mungu kitu. Leta shida yako, mwambie Jehova. Leta misiko yako mama, hiyo misiko ninaona imekuwa mzito sana, imekulemea. Leta kwa Mungu. Yeye aliyeupepa msalaba ataweza kupepana na kifurusi cha shida unazopitia. Unapomwamini yeye, atakupa matumaini mama. Atakupa matumaini. Atakupa matumaini. Wengine waliamini watoto wao kwa sababu wanafanya kazi, wako na pesa, lakini baadaye ilikuwa aje? Ilikuwa aje? Ilikuwa aje mama? Hebu pika hiyo hesabu. Imekuwa aje? Yule rafiki uliyemdhamini kabisa akawa karibu na wewe katika kila hali, akawa anakukumbatia sana na kusimama na wewe na kusema ya kwamba hata ukifa nitakufa na wewe. Yeye yuko wapi sasa? Unapopitia hayo yote, yeye yuko wapi? Na unapopiga hata simu yake, je, anaipokea? Kwa hivyo matumaini tuliyokuwa nayo kwa watu ati kwa sababu wanavyo watatusaidia wakati wa shida yamekonga mwamba. Kwa sababu gani? Wao pia wana shida kubwa ambayo pia wanahitaji kusaidiwa na watu wengine, na wala hawahitaji hata kupokea shida zao. Kwa hivyo wakati unawahitaji, nao wanahitaji misaada kutoka kwa wengine wawasaidie, maana licha ya kuwa navyo, lakini amani haimo ndani ya maskani mwao. Kwa hivyo unaonekana kama hata unamsumbua. Watoto wetu wamebarikiwa vizuri, pengine Mungu amewaweka mahali pazuri, tulikuwa tunawategemea, wakatusoesha, wanatununulia mafuta lita 10, lita ngapi, chochote unahitaji kinakuja. Leo wamesima hivi, ukipika ni wateja. Wakati anapokea simu yako anakuambia, mami nilijua tu ni mashida unataka kuniambia, na anakata simu. Unashindwa, na huyu ni mtoto wa jirani ama nimekosea namba, wacha niangalie vizuri. Ni yeye ana yake ambayo pia anahitaji pia atulizwe
na watu ambaye wanamuelewa. Atulizwe, aambiwe maneno ya Mungu, apewe amani, afundishwe jinsi ya kuondoka katika ile mitego iliyomnasa, ndiposa awe na amani, ndiposa uweze kumpikia simu muelewani. Sasa unapata mama anaanza tu, mtoto wangu siku hizi amekuwa na kiburi, hata nikimwambia kitu asikii, ameenda Nairobi, amepata watu wengine huko, amewapenda, amewachukua kama wazazi wao, wacha wakae na wao. Hapana. Hii ndio nafasi ya kuwaombea. Lakini ni ajabu sana mama, unapotoka kanisani, haujaombea mtoto wako, haujaombea mume wako, haujaombea watu wa familia yako, haujaombea uzao wako. Hata naweza kushangaza, hata naweza kushangaza, kwa sababu tusipowaombea basi dunia itawameza. Yes. Na wanapomezwa na dunia, basi sisi tutapaki kulia na tutahangaika, kwa sababu tutashindwa kuwatoa na kuwanusuru mahali pale. Amen. Inua macho yako utazame pande zote. Yes. Wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Ukiwa na nuru, wote watakusanyana kujia nani? Wewe. Maana wewe ni mtu wa dhamana sana. Yes. Ukiwa mtu wa Mungu, watakuja tu, watajileta. Mimi mtoto wangu ananisumbua mama, unamuombea. Mimi ndoa yangu iko mashakani, unamuombea. Yes. Mimi sijui nini, watakujia wewe kwa sababu ya ile nuru. Yeah. Utakutana na mtu Moi's Bridge, anakuuliza, hii njia inaweza kulifikisha kwa dada fulani, huwa anashiriki kanisa fulani. Ni mtu ule ambao anatembea katika, kwa kizungu tunasema humility. Yes. Yani unyenyekevu mkubwa. Yani akiona mwenzake, Bwana asifiwe sana, anakuta ya kwamba unajua sitaki kwenda nje sana na ile neno la msingi liliwekwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hiyo ndio mambo ile ambao kiongozi alikuwa anaongelea. Yani ukiwa na nuru, you will attract people. Yani utafuta watu wakuje kwako. Na wanapokuja ni lazima nawe pia ukuwe na ile unyenyekevu, humility, obedience. Bwana asifiwe sana. Yani unakuwa mtu ule ambao watu wanapokutazamia wanataka tu kuja mahali huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kile ambacho kiko ndani yako. Na hauwezi fanya mambo haya yote kama hauna upendo. Bwana asifiwe sana. Lazima upendo ukue mahali ndipo mambo haya yaweze kufanyika. Kwa sababu kama hauna upendo utachukia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Utachukia watu. Alikuwa anasema ya kwamba hata kama mtu alikunyima kitu, akikuja kwako, wewe nyoosha mkono. Bwana asifiwe sana. Nyoosha mkono umpe. Usianze kusema ya kwamba na huyu naye kwa sababu alinifanyia hivi na pia mimi lazima nimfanyie hivi. Wakati tunapokuwa na tabia nzuri zile ambazo zinampendeza Yesu, hata mambo yanapokuwa magumu kwako, unapoiangalia unairahisisha. Unaifanya ikuwe ni mambo yale ambayo ni mazuri. Unakuwa na compassion. Yani wewe ni mtu yule ambao utakapoona kitu mbaya, kuna mvutio fulani na kuvuta, unaonyesha ya kwamba na wewe hauna ubaya. Hata kama basi ameongea jambo hapa akasema ya kwamba kulikuwa kumeharibika. Bwana asifiwe sana. Na kweli kulikuwa kumeharibika. Na kulikuwa maonyo mengi sana yale ambayo yalikuwa yametolewa. Lakini mimi nikaangalia ndani nikaona hata kama kutaenda vile ambavyo kutaenda, ni kazi ya Mungu inatakikana ifanyike. Ni ikiwa Mungu atapeana nafasi mtumishi, ilikuwa ya kwamba Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo mambo imeharibika, asiwahi kusimama tena kufanya kazi mahali pengine. Inawezekana kweli? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo yale ambayo yanayofanyika
kufanyika katika maisha, ni lazima tulishughulikie na ikuwe katika hali ile ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Then hapo kwa sababu ni tabia nzuri zile ambazo zinatakikana, generosity. Yaani unakuta ya kwamba hata unaweza toa kile ambacho uko nacho upeane na wewe mwenyewe nyumbani kwako, wewe ulale njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kile ambacho umebeba kiko na uzito na kinakusukuma, na hata unapoondoka, tuseme ya kwamba mtu anakuja anakuambia, "Oh, nilikuwa hivi na hivi na nilikuwa ningependelea kama ungenisaidia mahali fulani." Alafu mimi hiyo nayo sina. Bwana asifiwe sana. Ikiwa uko na ile tabia ambayo tunaongelea juu yake na Yesu na upendo iko ndani yako, huyo mtu akitoka akifika pale unaanza kuhukumika. Yes. Unaanza kusikia uzito. Kuna kitu ile ambao umefanya ambapo sio sawa. Mpaka inakusukuma na ile hebu rudi. Why? Kwa sababu kuna vile ambavyo ndani yako kuna kitu kile ambacho kinajikoroga. Kuna kitu kile ambacho kinafanyika, na wakati kinapochipuka ni lazima kionekane nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya yote haiwezi fanyika kama hauna utakatifu. Holiness. Character. Tabia. Ni lazima tukue na watu wale ambao tutakuwa na tabia nzuri zile ambazo zinatembea katika utakatifu. Wacha niwaambie ndugu zangu, dada zangu, ikiwa tunaweza kuwa na tabia zile ambazo tunazoongelelea hapa, hakuna kile ambacho utasimama na uitishe kwa huyu Mungu na ukose kukipata. Kwa sababu anapokuangalia anajua huyu tabia zile ambazo ako nazo ni tabia zile ambazo ninapoachilia vitu kwake zitafikia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi anza kuachilia vitu kwako kama anajua kwamba hazitafikia huyu mama. Hawezi. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kuachilia vitu kwako kama anajua jirani yako atalala njaa na wewe umekula umeweka miguu juu ya meza. Hakuna. Amen. Yubuni za jirani yako, wewe ile tabia yako iko tusafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wacha niwaambie ndugu zangu, dada zangu, God is looking for a person. Yes. Mungu anaangalia mwanadamu hapa chini, yule ambao atawachilia mambo fulani kwake, na zinapomfikia naye pia anaanza kufikia wengine. Let me tell you, if you are stingy, ikiwa wewe yako haiwezi ona jua, na ujue kwamba na hata wewe pwe akupokea itakuwa ni shida. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tufike kiwango kile ambacho tutajielewa. Yes. Hallelujah. Ulikuwa kwa conference Nairobi nikipeana gari. Ulikuwa? Na wale ambao Pastor Anthony nilikuwa tumeita akasema nini? Pastor Anthony akasema, na kwa sababu umepeana gari mzima. Yes. Naye kabla mwaka ijaisha, Mungu atakupatia gari kubwa. Hapa hiyo mnaona haijaokotwa kwa barabara, ilikuwa ni jambo lile ambalo nimepeana gari. Mpaka kijana yangu mmoja second last one akaniuliza, "Yaani dad, unapeana tu gari hivyo?" Hivyo tu. Nikamwambia hivyo ndio vile Mungu amesema. Bwana asifiwe sana. Na mwaka haijaisha, ilikuwa 2023 mwezi wa 8. 2024 mwezi wa 5 Mungu akaleta hivi. Unajua kuna vitu zingine zile ambazo ikiwa tunaweza kuwa na tabia njema, kuna mambo yale ambao Mungu anaweza wachilia kwa wao watu ambao wako hapa wanamnyiri mpaka watu waanze kushangaa. Hallelujah. Hii sio hadithi. Bwana asifiwe sana. This is reality. Hii ndio ukweli ile ambao ipo. Bwana Yesu
Yesu asifiwe. Amen. Tabia. Wewe tabia zako na aina gani? Yes. Tabia zako, mtu anapofanya kitu inapoonekana, unaenda nyumbani kama karibu itoke iko tu. Yaani ni kukasirika, umekasirika, na hata wakati Mungu amewashiria hilo jambo kwa yule, ingekuwa hata kuachilia kwa halikuwa linakuja kwako, lakini umekasirika, umenuna kwa sababu umeona dada fulani alikuja na nguo mpya. Unanuna tu. Lakini sio nyinyi. Wale wanaelewa kwa Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno la Mungu ndio lile ambalo linaweza ashiria mambo yale ambayo tunayoongea juu yake, ipate kukuweka bidii ya kushughulikia haya mambo ambayo tunazungumza. Ikiwa wewe hausomi neno la Mungu, itakuwa vigumu sana kwako wewe kufanya mambo haya ambayo tunaongea. Ikiwa pengine wewe uko mvivu wa hata tu unajua kuna wengine wale ambao hawawezi pengine soma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Pengine hata Biblia mtu hawezi soma. Haleluya. Lakini sasa Mungu, watu kama hao, unajua nini inafanyika? Mungu anaangalia kwa moyo. Anaangalia ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jambo linatofanyika, uanga wewe ni mtu ambao uko na furaha ndani yako. Yes. Ikiwa atakupata kwamba wewe uko na furaha na wewe pia ni muombezi. Yes. Bwana asifiwe sana. Wewe pia ni muombezi, unachukua nafasi ya kuomba. Unachukua nafasi ya kutafuta Mungu. Utaanza kuona matunda ikianza kutokea. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengine wetu tulikuwa tunaongea mambo yale ambao haijulikani. Wao bwana boma hata hawezi ona kakuku kakipita. Hakuna. Mpaka watu wanasema wewe unapotezea hapa muda. Yes. Hawa hata tu kujenga hii nyumba wamejenga. Ni Yesu tu alitokea. Hatuoni kama Yesu atawatokea tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Walishangaa wakati Yesu hakutumanisha. Unajua saa zingine Yesu anatumanisha na saa zingine huyu alikuja mzima. Walikuwa wengine wameanza kujenga nyumba mbele, hata sisi kama iliisha hiyo nyumba iliisha, bado haijaisha. Bado iko tu. Lakini sisi wale ambao hatukuwa na kitu, nyumba ilijengwa ikaisha, sasa hivi miaka ngapi tunalala tu ndani. Ndugu zangu, usijaribu kwanza kudhihaki mtu. Usijaribu kwanza kuleta madharau mahala popote kwa mtu yoyote. Hata mtoto chokora yule ambao anapita hapa analala nje. Hapana, jaribu kusema jambo lolote kwa huyo mtu ya kwamba yeye hakuna kitu. Mungu anaweza inua huyo chokora kukutana na yeye mpaka umdoroke. Hata wengine wanafika mahali wakikutana na sisi wanatoroka. Wanashindwa kwani ni nini ilifanyika? Tunawaambia ni Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii mambo ni kujinyenyekeza tu kwa Mungu. Na kuchukua moyo wako kuiwachilia kwa Bwana. Kwa sababu wakati unapoachilia moyo wako kwa Bwana, unakuta ya kwamba kuna mambo mengine hautaendelea kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Hiyo lugha nakatazanga sana kwa kanisa. Unauliza mtu mnaendeleaje? Ati tunang'ang'ana. Unang'ang'ana na nini? Ni nini hiyo unasema unang'ang'ana nayo? Mimi sing'ang'ani na kitu. Ukiniuliza unaendeleaje, mimi niko tu sawa. Hata kama nilala njaa jana, mimi niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio nimesema sitaki kwenda mbali na yale ambao ndugu alikuwa anajaribu. Unajua ukienda mahali na ukute ya kwamba kuna mtu yule ambao anatangulizwa mbele. Unajua yule mtu ambao anatangulizwa mbele anaweza ingia na chochote. Amen. Lakini sasa kama anataka kuingia na chochote, wewe unakuja mara ya pili, uchunge sana. Kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Good character. Yes. Tabia nzuri. Yes. When you have good character, it has power. Yeah. Ukiwa na tabia nzuri, unakuta ya kwamba kuna nguvu fulani ile ambao unakuwa nayo. Yes. Na hiyo nguvu itakupatia the gifts ama talents. Inakupatia yani mambo mengine ndani yako yale ambao utaanza kutumia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi huyo alikuwa mchungaji kama mimi sio mchungaji. Kweli. Bwana asifiwe. Yeah. Si mimi nilikuwa tu mzee. Hawa ndio walikuwa wanakuja ita mchungaji akuja atuombee. Huyu mchungaji wangu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna kitu kile ambacho Mungu aliona kwangu wakati nilipokuwa mzee wa kanisa. Wakati ile ambao nilikuwa nafanya hiyo kazi ya mzee, Mungu aliangalia akaona huyu kuna vile ambavyo nataka afikie watu wengi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alianza tu kufanya mambo. Mpaka mambo mengine inafanyika, familia yangu inapiga duru. Mambo ilifanyika mpaka huyu mama akapatwa na ugonjwa wa sukari. Ilifika wakati sijui nilikuwa nimeenda hapo kurudi, ninakuta huyu mama ameisha completely. Usiku akakimbizwa hospitali. Daktari walisema ingekuwa mwili kawia tu kidogo, huyu mama ni kwenda tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Yaani kuna mambo yale ambayo yanaweza wasukuma mpaka mfike mahali pengine muone kama hakuna Mungu. Yes. Lakini sisi hatukuwahi kufika mahali ya kusema kwamba hakuna Mungu. Tulikuwa tu tunajua hii kuna kitu kile ambacho Mungu anatengeneza. Yes. Hakuna vile ambavyo Mungu atakuinua mahali kama haujapitia kwa jikoni yake. Wewe unajua kwamba kuna jikoni ya Mungu? Wewe ushawahi kuingia kwa hoteli, unaingia kwa hoteli pale mahali ambapo unakaa, ikiwa utawezeshwa pengine kuona mlango pale jikoni iko, utaona hapo kwa mlango imeandikwa usiingie kwa jikoni. Kwa nini unaambiwa usiingie kwa jikoni? Ukiingia huko ndani kwenda kuangalia vile ambavyo chakula zinapikwa huko, hauwezi kula. Wakileta huku mbele ziko safi, lakini vile zinafanywa huko ndani hauwezi kula. Na hivyo ndio vile ambavyo watu wa Mungu pia wanapitia. Hata maneno yale ambao huyu amepitia yote, kwangu mimi ninajua kwamba Bwana anaendelea kutengeneza ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia. Ni lazima tuangalie tabia zetu. Watu wengi wale ambao Mungu alitaka kuinua, tabia zao zimewafanya wako katika hali ile ambao hangekuweko. Kwa hiyo hali ingekuwa tabia zao walikuwa wamebadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Many people who are supposed to be great and influential in life, they were ruined because of character. Watu wengi wale ambao walikuwa supposed wakuwe watu wakuu waliharibiwa ama mambo iliharibiwa kwao kwa sababu ya tabia. Ndugu zangu, dada zangu, lazima tubadilishe tabia zetu. Tunapobadilisha tabia zetu, kitu ambacho we attract God's greatness. Yaani tunaashiria yaani ile ukuu wa Mungu inaanza kuja kwetu kwa sababu tumebadilisha tabia. Mungu anajua kwamba anapoachilia vitu kwako hautaanza kukanyaga watu. Kuna watu kama wataachilia vitu mikononi mwao, watu wengine hawatapita karibu na wao. Hata wengine wataanza kwa toka hapa. Bwana unajua wewe nini ni nani? Mungu hajakuinua ukanyage watu wake. Hapana. Mungu amekuinua ili uweze kuleta watu karibu na wewe. Mungu amekuinua ili utukufu wake uonekane ndani yako. Sio kuleta madharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie ili tuweze kujielewa, ili tuweze kupata jinsi vile ambavyo Bwana anataka kufanya kazi pamoja na sisi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Moyo. Unaona moyo? Moyo, hiyo ndio kiketi ya tabia. Yes. Sasa unaona tuna tabia, lakini nilisema sio nyinyi wale wengine. Tuna tabia kokotani na mbaya hutu. Tunatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa moyo ndio inakuaga ile kiti ile ambayo inatoaga, inaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Yes. Tabia zako zile ambazo zinatoka, zile ambazo vile ambavyo unafanyia watu, inatoka kwa moyo wako. Yes. Ukiwa mchochezi, Bwana asifiwe sana. Mtu tu umekaa kwako, lakini kitu tu inakupiga pa. Umekimbia, umeenda kwa Kristo. Unajua nini? Unisikia? Hey! Yesu. Umepeleka tu uchochezi mahali pale ambapo hakuna. Na unajua kuna watu kabla kama hajafika kiwango hiyo ya kwenda unajua nini? Waga ako kama mgonjwa. Hebu niza jamani yako wewe ni aina hiyo. Ni lazima ung'ang'ane na moyo wako. Yes. Ni lazima upige moyo wako konde mpaka ukuje uingiane na tabia zile ambazo Mungu anataka katika maishani mwako. Amen. Kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu. Na hiyo mapenzi ya Mungu ni lazima ung'ang'ane na moyo wako ili uingizane na mapenzi ya Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee mstari mwingine. Unajua hii moyo inakuaga na Jeremiah chapter 17 verse 9. Hii moyo inakuaga na tabia nyingine. Unajua mtu kuna watoto wetu wengine unawakuta wanaongea maneno mengine ile ambayo haieleweki. Jeremiah, kama umepata ukisoma. It says, my heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Moyo ni mdanganyifu. Moyo ni mdanganyifu sana, na ni nani, maandiko inauliza ni nani anaweza ujua? Yes. Nataka kuambia mimi ndio huyu nimesimama hapa. Nyinyi hamjui moyo wangu unafikiria nini juu yenu. Lakini Mungu anajua. Yes. Uko na jirani yako, mnacheka kabisa mpaka unaona meno ya mwisho. Lakini ukiingia ndani ya moyo wake, oi hata uwezi dada. Mnaongea na yeye na hata zikakufa. Na mnaongea na mnacheka. Mpaka unashangaa. Lakini Mungu anapoangalia anajua Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie, hauwezi danganya Mungu. Yes. Utadanganya mwanadamu kama wewe, lakini hauwezi danganya Mungu. Yes. Sasa kwa sababu hauwezi danganya Mungu, ni lazima tu ubadilishe hiyo tabia ambazo tuko nazo mbaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi wote tuko hapa. Na hiyo ni nini nimeona kama inaenda poa. Ukiona ile rumba ilikuwa inaenda hapa. Hiyo rumba ilikuwa poa sana. Na unajua sasa hiyo rumba inapoendelea, wengine wetu waga sasa hatuko hapa, we have already connected. Yes. Praise the Lord. Amen. Yaani moyo wako na mwili yako yote umepeleka imeenda juu. Lakini unakuta mtu katika hiyo hali, hiyo connection, yaani yeye yuko tu hapa tu anakula muziki, lakini hakuna connection. Waga naambia kanisa kule Nairobi, kama Mungu angenisaidia tu siku moja pastor nikuwe mwimbaji, ati naweza simama na niimbe Yesu. Kwa sababu wakati tunapomsifu Mungu, Mungu atumanishangi malaika wakuje. Tunapomsifu Mungu, yeye mwenyewe hushuka kuja kuangalia
lakini Mungu alijua angenipatia hiyo. Wangeona mtu wa kwanza yule ambao pia atachukuliwa tu na muone akienda mbinguni akiwa mzima. Ndio Mungu akaona bana Bwana niendelee kuhubiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu acha nimwambie, I just love God. Yaani napenda tu. Amen. Wakati ninaposikia watumishi wa Mungu wanasimama na wanafanya kazi ya Mungu kwa bidii, hiyo tu inakuwa ni furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Tabia. Mungu atusaidie brethren. Kwa sababu tabia zetu, kama Mungu atatusaidia tuweze kubadilika na tuanze kumtazamia, kuna mambo makuu yale ambayo atawachilia ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna vitu zile ambazo wewe unaona kwa maisha yako ya kwamba hauwezi kufanya. Mimi leo hii nasimama hapa kukuambia kwamba hizo vitu unaweza kufanya wewe mwenyewe. Unaweza kufanya. Amen. Kiaje? Wakati ile ambao utabadilisha tabia zako. Yes. Wakati ile ambao utaanza kumtazamia Mungu. Yes. Wakati ile ambao utaanza kutembea katika kweli. Yes. Wakati ile ambao utakuwa muombezi. Yeah. Wakati ile ambao utaanza kusoma neno la Mungu na unalishika na unaanza kutembea nalo. Bwana atakufanyia hizo vitu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na hizo tabia ambazo zimekuwa ngumu kwako kubadilisha. Haleluya. Leo hii nimesimama hapa kukuambia kwamba hizo tabia zinaweza badilika kama utatembea katika mambo ya Mungu. It is only God who can change that character. Ni Mungu tu peke yake yule ambao anaweza badilisha wewe. Yes. Kwa sababu mimi kama mwanadamu siwezi simama hapa kwanza kukuambia kwamba nitakubadilisha. Mimi siwezi. Mimi yangu ni kusimama na kukufunua macho mahali pale ambapo haukuwa na ufahamu. Yes. Lakini yale ambayo imebaki ni ya Mungu mwenyewe. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasikiaga saa zingine wahubiri wengine wanaposimama kuhubiri, akikuja kwa kanisa yangu nitakubadilisha. Yes. Wewe ukisikia kitu kama hiyo, anza kutembelea mbali. Yes. Kwa sababu kuna shimo ile ambayo unataka kuingizwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwani mnaniangalia na woga kwa nini? Haleluya. Oh, nilikuwa nafikiria mnaniangalia na woga. Bwana Yesu asifiwe. So, our Lord Jesus described the people as wicked and also as adulterers. Hiyo nayo utajisomea katika kitabu cha Marko 8 mstari wa 38. Yaani ukisoma hiyo maandiko unakuta kwamba Yesu alifika mahali akaanza ajiangalia wale watu akaona gai au watu wote yani wako na roho chafu na ni watu wale ambao wanatembea katika njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naomba Mungu ili kanisa la Revival na Mjiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba Mungu awasaidie ili tuweze kuwa barua zile ambazo zitasomeka hapa nje. Unapopita uangalie mtu anaona na kuona unapita, aseme yule mama anashiriki wapi? Yule ndugu anashiriki wapi? Na ule msichana kwanza nikipenda sana kwa sababu tabia za ule msichana ni tabia nzuri sana. Hata ningependa sana watoto wangu wakuwa associated na wao. Bwana asifiwe. Tabia. Kuna msemo wa kawaida ule ambao uwanga unasema ya kwamba ukiwa tajiri uko na pesa mingi na hizi pesa zifike mahali ziishe, ubaki hauna chochote, haujapoteza chochote, kwa sababu unaweza anza kufanya kazi tena bado Mungu akurudishe pale mahali ulikuwa. Ukiwa mgonjwa na ugonjeke sana upeleke hospitali, unapotoka hospitali kuna kitu kidogo utakuwa umepoteza, kwa sababu afya yako vile ambavyo ulienda hospitali haikubaki vile ilikuwa, ilipungua kitu.
umepoteza kitu kidogo. Lakini ukipoteza tabia, umepoteza kila kitu. Ati unaongea juu ya fulani, huko akuelekangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia. Mungu atusaidie tuweze kukua na tabia zile ambazo zitampendeza Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua imefika mahali wadugu katika kanisa mpaka kuna kitu kile ambacho my spiritual son Michael alikuwa ananielezea wakati tulikuwa tumekaa hapa asubuhi kama tumekuja. Anasema ya kwamba walikuwa wameenda kule Kisumu kufanya evangelism. Walikuwa watu wanatoka kikundi wanaenda wanafanya evangelism katika area fulani, wakimaliza wiki moja wanarudi. Sasa kwa ule mchungaji mmoja wametoka naye Nairobi, amekuja amekutana na wasichana upande hiyo usiku ya kesha, amepotea na kamsichana fulani. Sasa the following day wako hapa, pepo toka katika jina la Yesu. Pepo ikamuka ikamuuliza, na sasa wewe unanitoa kwa jina gani, na tumekuwa na wewe huku jana tukifanya vituko. Pepo inaongelea kwa huyo mshamba. Tumekuwa na wewe. Sasa wewe unasimama unaniambia toka. Aje. Fornication. Ikiwa tunaweza fika viwango zile ambazo tujielewe sisi ni wakina nani, tujielewe tumeletwa ama tumetumwa kufanya nini, tuachane na mambo haya yote katika society ile ambao tunaishi. Kwa nini Mungu asitembee pamoja na wewe? Kwa nini usisimame na uambie Bwana leo hii? Na unajua wakati vile ambavyo alikuwa anajaribu kunielezea hii mambo, kuna mambo mingi sana ilikuwa inapita kwa akili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikaanza hata in fact hizi vitu vilikuwa sijakuja hapa. Sasa nikaanza kufikiria, sasa hili kanisa hakuna stima hapa ndani. Na hata Mungu akifungua milango za vyombo kutakaaje? Hiyo tu mambo ilikuwa inaenda kwa akili yangu. Kidogo bado kama nafikiria, nikaona kijana, na huyu kijana ameenda. Bwana asifiwe sana. Nikaona kijana amekuja na hii ameweka pale, nikaona amekuja na socket akaileta huko, baadaye akabadilisha akaleta hapa. Kaanza kusema God you are speaking somewhere. Praise the Lord. Amen. Naomba Mungu sana atusaidie. Ninaomba Mungu atusaidie. Amen. Ili kanisa Mungu alitusaidia na likasimama. In fact, pastor amefanya bidii sana kusimama bila ambavyo iko hivi. Kuna wakati mwingine tulikuja hapa hakukuwa na mabati, kulikuwa wanaabudia kwa jua. Nikauliza Mungu, unaweza wachiliaje watu wako wanafanya kazi yako waendelee kukaa kwa jua? Si alikuja akafunika. Amen. Si Mungu mwenyewe alikuja akafunika. Amen. Na hata hii mabati mzee hii mnatoa hapa, hii mtaweka kwa viti. Unajua Mungu huyu ambao tunaabudu anataka kuona wewe umechukulia maana gani? Kwa nyumba yako umechukua maana gani? Mimi kuna wakati ile ambao mambo ya Mungu ilinipiga sana. Kitambo mkuja kwa conference ile sasa ile tulikuwa tunaongea. Yaani Mungu alikuwa amemzungumzia mambo mengi. Ati wewe umeanza kujenga nyumba na nyumba yako umewacha. Wewe hujawahi kusikia Mungu analalamika, wewe unaendelea kufanya mambo yako na kwako umewacha? Ilibidi nisimamishe maneno ya nyumba. Hiyo nyumba imesimama karibu 60 mwaka mmoja na ili tumalize kanisa. Na sasa hivi tumemaliza kanisa, ukikuja pale unafikiria kwamba uko katika mbingu ndogo. Yes. Yes? Yeah.
Ukiangalia unafikiri uko kambingu ndogo, kwa sababu ilibidi ifanyike vile. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa hizi mimi nadai Mungu. Wewe ulidai nyumba yako ijengwe, nilijenga nikamaliza. Sasa pia mimi nakudai miradi zangu ziendelee. Yes. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa hivyo hata hapa tutaendelea kuomba Mungu afungue njia, mambo yafanyike hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu uliza jirani yako, uko tayari kupanuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua huyu mchungaji ameniweka kwa majaribu. Hataki kuniambia tumaliza aje, lakini tutamaliza tu kulingana na vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Nataka mtu atusomee the book of Proverbs. I want us, ni kwa nini nafanya hivi? Nataka tukue grounded. Yaani nataka tuzame katika, unajua tukizama kwa maandiko, mambo mengine yale ambayo inatakikana kufanyika itafanyika kwa urahisi. Proverbs chapter 4 verse 23. Maandiko inapokuwa ndani yetu, kuna vile ambavyo Mungu anaanza kufanya kazi pamoja na sisi. Mungu atafanya kazi pamoja na wewe mpaka wale watu ambao walikuwa wanakuona ama wanakudharau waanze kushindwa, kwani huyu amekuwa mwizi. Ama ameingia katika madego. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine ndio washindwa kwa wengine wanapoongea nini. Kuna mama mwingine alikuwa kanisani akatoka. Sasa kumaliza kutoka, huyu mama akikutana na mtu anakuja kwa kanisa, wewe unaenda wapi? Unaenda kwa ile kanisa? Wewe ushawahi kuona kanisa watu wanajenga hata miaka 3 sijafika, watu wamejenga kanisa kubwa kama wewe ushawahi kuona? Nani alisema kwamba mambo ya Mungu ndio lazima iende polepole? Unajua nini? Hata usipeleke huko watoto wako watakufa. Na tangu upate tujenge hiyo kanisa, hata kwa mtoto mmoja, hatakatawahi kukufa. Hata kwa mtoto mmoja pekee yake. Amen. Yes. Na saa hizi tunaenda sasa mwaka wa 6. Yes. Yeah. Alafu pale mahali yuko wanapeleka watu nyumbani karibu kila mwezi. Sasa unashindwa. Yesu. Amen. Unajua watu kama hao Mungu wanga anawashughulikia. Na naomba Mungu kusikuweko na mtu wa roho kama hiyo hapa. Yes. Kama haujui ni ya kwamba wakati unapobeba roho mbaya, Mungu anashughulikiaga wewe. Yes. Mtusomee hiyo maandiko. Proverbs chapter 4 verse 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Mmesikia hiyo? Kwa mambo yote yanapofanyika, jaribu sana kukinga. Yes. Kukinga moyo wako. Yeah. Kwa sababu ndani ya moyo hapo ndio chemichemi ya mambo yote huwaga inatokea. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo. Tunapoangalia mioyo zetu tuelewe ndani yako wewe, hii moyo wako imebeba nini? Moyo wako huu umebeba nini ile ambayo iko ndani? Yes. Wewe hii moyo, wewe ndio wako na nyonga tutoto ndo watu. Unakaa mahali wanakimbia unajua kuna watu wale ambao waka mguu mmoja iko chache na mguu mwingine iko upande mwingine. Yeah. Anakuambia kwamba wewe sasa kwa sababu unapita laini mbaya, ngoja utaniona. Anakimbia kwa Karamanzura. Anaongelea Karamanzura, mtoto wako unaona tu anaanza kukauka. Kumbe mtu amepita amekupitia nyuma. Lakini kama wewe umesimama katika neno la Bwana, wacha aende kwa Karamanzura. Atakutana na Mungu mwenyewe kuzima. Bwana asifiwe sana. Guard your heart. Lazima usimame na uzuie moyo. Ukije moyo, usiweze kuingiza kitu yote ile ambayo inaweza kukuzuia uone utukufu wa Mungu. Kila kitu kile ambacho kinaweza fanyika kwa maisha yako kinatoka katika moyo. Yes.
Ukiona mtu anafanya kitu kama ni mzuri, ujue ya kwamba hiyo kitu imetoka kwa moyo. Na kama ni mbaya, ujue bado imetoka tu kwa hiyo moyo. Bwana asifiwe sana. Kama tunaweza jielewa, tuweze kukua na tabia nzuri, tutaanza kuprotect the distraction. Yani mambo yale ambayo yangeanza kukuja mabaya, Mungu atatuzuia, Mungu atatutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie, kuna mambo mengi sana. Unaona vile mmekuja kanisani leo, mmekaa hapa, wakati mnapotoka hapa mmesikia neno la Mungu, unapoenda nje ama unapoenda kwako, kuna mambo mengi yale ambao umeweka hedges. Hedges ni mipaka. Hedges ni nini? Mipaka ama ukuta. Mipaka, ndio. Umeweka kitu kama hii, ile ambao adui yako huko nje hawezi pita hapa kukufikia. Ile kitu ambao mmekaa tu hapa. Lakini ukikosa kukaa mahala pale ambapo neno la Mungu linahubiriwa, unajua uko kama mtu umelala nje. Unajua kama umelala nje, kitu yote inaweza kukukuta. Kwa sababu hauna kitu yote imekukinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha ndugu zangu niwaambie, hii kumpenda Mungu na kutafuta Mungu, kuna vita mingi sana zile ambazo unapigwa, lakini zingine hazikufikiagi. Kwa sababu gani? Bwana amekukinga na uko na ukuta, hakuna vile ambavyo hiyo kitu inaweza kufikia. Ukisema ya kwamba Yesu ni Bwana, ni vita umefungua na muovu. Anakutafuta mbinu zote akukute. Na ukifungua mwanya kidogo, utaanza kusikia maneno mengine mpaka unaanza kushtuka. Kwanza hii mambo yote inatokea wapi? Nimekosea wapi? Hujakosea. Kuna kamlango kale ambapo umefungua. Na saa zingine haujafungua mlango. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anataka utoke, yani kuna kitu ile ambayo Mungu anataka ufanye, lakini bado haujakuwa na ufahamu. Sasa Mungu analeta jambo likufunua akili uelewe Mungu anazungumza. Mimi ndio wale ambao wao wanatukana Mungu kila siku. Mnatukana Mungu, shetani alikuja, shetani nilikuwa napanga, shetani akakuja, nilikuwa sina panga, shetani akafanya. Nini ndio watu aina hii? Mnajua kwamba wao mnatukana Mungu. Mungu anataka ameleta jambo fulani kwa maisha yako mama. Ameleta kitu kamekuchuna kabisa. Instead ya kujua ni Mungu, wewe umeanza kuita shetani. Unatukana Mungu shetani. Tuache kutukana Mungu shetani. Mambo inapofanyika, Mungu anazungumza na wewe. Ndugu yangu anaitwa nani? Andrew. Wakati mambo inapofanyika Andrew, usianze kusema ya kwamba shetani alifanya. Jua ya kwamba Mungu anazungumza na wewe ubadilishe kitu fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo yote inafanyika kwa sababu kuna tabia fulani pengine umeanza. Mungu anaangalia naona nikiwachilia Andrew akipita hii mpaka mambo itaharibika. Mungu analeta kitu ya kuzuia Andrew asifike pale. Andrew anaanza kuleta hiyo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa umekuja kwa ugeni usimalizie kitu. Sasa hapa ninaona naweza anza kuendelea kwa sababu hapa mahali nataka kuingia inaweza leta taabu na tukae hapa mpaka saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba kila mmoja wetu tupate kubadilisha tabia zetu. Ukisoma katika Ufunuo 3 na mstari wa 20, utakuta ya kwamba inasema na yeye Bwana ako mlangoni anagonga. Anapogonga anahitaji wewe umruhusu aingie. Kwa sababu usipomruhusu aingie hata ingia atakaa pale nje. Unajua Mungu wetu sio kukulazimisha ama kukusurutisha lazima ufaa. Anakupatia nafasi yako wewe mwenyewe uweze kufanya maamuzi. Sasa leo hii
upate kutembea na utakatifu wa Mungu ili akuingize maeneo ile ambayo anataka. Ama utamzuia nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimzuilie Bwana nje. Muache aingie ndani ya nyumba, ndani yako, ili aanze kukuandaa, aanze kukushughulikia, aanze kukuonyesha mambo makuu yale ambao hata haujawahi kuyaona. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ujumbe sitaumaliza, bali nataka tusimame. I just want us to go before the Lord. Nataka tuende mbele za Bwana, kwa sababu kuna mambo mengine yanapofanyika kwetu